Vipi, hamjambo, karibuni sana ndani ya Chanja, ndani ya Sema Box. Majina yangu ni Sami Mwaura, na katika jukwaa hili tutakuwa tunazungumzia masuala ya uongozi, sera na masuala yanayohusu wa pwani. Karibu sana, na siku ya leo tutakuwa tunazungumza na kijana kutoka hapa katika kanda ya pwani ambaye ameshuhudia safari na vile vile kushuhudia masuala mbalimbali. Amejihusisha katika masuala ya kisiasa, amejihusisha katika masuala ya sanaa, na ni kijana kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa na vile vile kutoka hapa katika eneo la pwani. Tutakuwa tunazungumza naye, si mwingine ni Ali Kubo. How are you, my brother? Niko salama, my brother. Na wewe? Good to see you. Good to see you too, bro. The last time I saw you, ulikuwa Bondo katika mazishi ya former Prime Minister Raila Odinga. But before tuzungumzie masuala ya mazishi ya Raila Odinga, kifo cha Raila Odinga, who is Ali Kubo? Okay. Kwa majina mimi naitwa Ali Kubo, na mimi nimezaliwa, nimesoma na nimekulia hapa katika kaunti ya Mombasa. Mimi ni kiongozi pale katika Technical University of Mombasa, na pia vile vile mimi ni brand ambassador wa Tewala Group, na mimi najivunia kuwa mpwani, na mimi pia ni mfanyabiashara. Wow. Wonderful. Sikuwa by this, sikuwa najua ni mfanyabiashara. Lakini kusema ukweli, the last time I saw you, nilikuona katika mazishi ya Raila Odinga. How was it? Okay, kwanza kabisa ni ghafla. Nchi ilishtuka. From the blues, watu hawakuexpect kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kitatokea, ni ghafla hiyo. Kila mtu anajua kweli kila mtu atakufa. Na mzee amekuwa muda mrefu, yani ni mgonjwa. So ghafla tulipata habari, nilikuwa natoka gym. Rafiki yangu akanipigia simu, akaniambia umeona news? Nikamwambia what's going on? Akaniambia Raila Amolo Odinga amekufa, hata Oburu anaenda kutangaza kwa national media. So niliona ni kitu ambacho ni cha kushtusha, na baada hapo nikaingia kwa social media nikaona ni ukweli. So nchi nzima nafikiri kama wingu lilitanda, kwamba kuna kama si mvua si mawingu. So Wakenya kawa na sambaza ujumbe, simu za huku na kule, kila mtu anasema hivi mara hivi. So ikawa ni ukweli, Raila Amolo Odinga alituacha. Na siku ya kwanza sisi tukakutana kama vijana, kama wakereketo ambao tunashughulika mambo ya jamii, na tumejiingiza katika sana. Tutafanya vipi jamaa? Tukasema wacha tusubiri kwanza tuone nini yatokea. So wakati viongozi walikimbilia Nairobi, kwenda India, kwenda kujua vipi watafanya mpangilio ya mazishi, sisi tulikuwa hapa Mombasa kiongozwa na kina Civilizer, nilikuwa nao kina Samba. Tukasema ni njia gani tuweza kuonesha kwamba sisi tulikuwa tuna mapenzi ya Raila Amolo Odinga. Tukakutana, tukaanza kutuma ujumbe. Siku ya kwanza na ya pili, mji ulikuwa kila mahali, yani watu wanazunguka kuomboleza. Watu wametoka kila kitu, yani wameacha kazi zao, wameacha kufanya kama ni shule, wanafunzi wamekuja kutuma zile salamu zao za rambirambi kama kuonyesha heshima. Na mimi nilisema kwamba ni lazima nijitokeze kama mtu wa Mombasa, kwa sababu Raila Amolo Odinga hapa Mombasa ni kama ilikuwa yani anapenda. Unaona kwamba wakati wa Eid anakuja, kiwa na sherehe anakuja, kiwa na Ramadhani anakuja. So nikafeel kwamba ni lazima niwe mfano mwema kuonesha wenzangu kwamba huyu ni mtu mkubwa. Si kwa sababu yeye alikuwa kwa kinara wa ODM, ama si kwa sababu yeye alikuwa ni party leader. Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga alichangia vitu vikubwa katika taifa hili. Alileta mageuzi, alileta demokrasia ya vyama, alifanya kukawa na mchango mkubwa katika swala zima la devolution, ambapo
sasa hivi tunaona kwamba kuna makaunti na mambo mingi ambayo yalifanyika katika nchi yetu. So nikasema mimi nitapeana heshima kwa sababu huyu mtu alileta mchango mkubwa. Kumbuka kwamba Raila Amolo Odinga huyo aliketi miaka 9 akiwa gerezani kwa sababu ya kupigania taifa hili. So mimi nikashangaa sana kwa nini kwamba ni baadhi ya watu wachache walijitokeza kuandamana na watu wa Mombasa kuonesha majonzi yao. Ikizingatiwa kuna watu wengi sana walifaidika na Raila Amolo Odinga. Wengine walifaidika kwa kupawa tikiti, wengine walifaidika kwa mambo mingi, wengine walikuwa viongozi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Lakini sio kwamba ati nasema kwa sababu ya kukebehi watu fulani, lakini nili expect kwamba na nililearn kwamba katika mtu ambaye anachangia katika mafanikio yako endapo siku ataondoka katika dunia, yani hakuna mjadala, ni wewe lazima upeane ile heshima ya mwisho. Na nilijua heshima ya mwisho ni kwamba tutaona viongozi wingi. Wako baadhi ya viongozi walikuja tukatembea nao, lakini kuna wengine ambao hakuonesha ni uzito ama kuhuzunishwa na kile kitu. So nikasema katika maisha kumbe waweza ukafanya kitu kikubwa kwa wanadamu. Wengine wakakumbuka, wengine wakasahau. Almuhimu tulimzika baba, tukaenda paka Bondo. Tukaenda Bondo siku ya Ijumaa. Baba alikuwa anazikwa siku ya Jumapili. So toka Ijumaa sisi tuko Bondo. Tukaenda pale tukahakisha kama tumemwona Mama Aida. Nilikuwa na ndugu yangu Civilizer Daudi Anguka, Prince Inda na Bolo Bispo. Tukakaa na mama, tukamwambia sisi kutoka Mombasa tumekuja, tumehuzunishwa na hichi kifo cha Raila Amolo Odinga. Nchi nzima imekorogeka kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa na ni sawa na mti mkubwa ambao umeweza kuanguka ghafla. Tukakaa na mama, tukampa pole zetu kwa niaba ya watu wa Mombasa. By the way, watu wengi sana walifurahi. Wakasema Ali, sisi tumefurahi kwa sababu tumekuona na tumeona vijana wenzako yani katika ile swala zima la kuhakikisha kwamba mumepeana ile heshima ya mwisho kwa Raila Amolo Odinga. So tukaenda paka ile siku ya kuona mwili pale Kisumu. Tukaona mwili sawia na wabunge wengine na viongozi wengine. Tuwashukuru tulipawa ile treat sawa na viongozi ambao waliochaguliwa kwa sababu watu waliona kweli hawa vijana wametoka all the way na wanaonesha kwamba wamekuja hapa kupeana heshima ya mwisho. Ikafika siku tukamzika baba. Kila kitu kikaenda vizuri na tukafurahi kwamba ni miongoni mwa wale Mungu aliwapa ile fursa ya kupeana ile heshima ya mwisho. Si kwa sababu ati ya kwamba mzee alikuwako ni ODM. No, tuweke chama kando. Tumwangalie huyu mzee alileta mchango gani katika nchi. Alileta historia gani ambayo haitoweza kusaulika. So basically hicho ndo kitu kikubwa kilinipa mimi moyo wa kuenda na kupeana hiyo heshima ya mwisho na nikawakilisha wale ambao hawakuweza kufika. Katika harakati zote hizi za Raila Odinga kupigania masuala mbalimbali, katiba mpya, ugatuzi, uongozi bora, ni vipi labda pengine wewe kama kijana kutoka hapa eneo la Pwani, ni vipi unafikiria harakati za Raila Odinga zimeweza kuinspire kijana kutoka katika kanda ya Pwani, kijana kama wewe na vijana wengine ambao wanatoka katika eneo hili, na ni vipi labda pengine unafikiri kwamba harakati zake zimeweza kuchangia katika uongozi mzuri ambao tunaoshuhudia sasa hivi katika eneo la Pwani? Kusema la ukweli kwa upande huo, mimi nahisi kwamba Raila Amolo Odinga ni mfano wa kuigwa. Kwamba nitasema kwa sasa hivi labda sisi ama katika historia yani hakuna mtu kutoka Pwani, wako ndio kina Tomboya kina Ronald Ngala wako ambao walioleta mageuzi, lakini hakuna mtu ambaye aliyoanza ile historia kutokea mwanzo paka pale iko. So kitu ambacho chaniambia mimi ni kwamba wako watu waliojaribu kama nilivyoweza kusema kuleta hayo mageuzi na kuleta ile sauti ya Pwani kina Sharif Nasir. Ona watu kama hao, mimi nahisi kwamba kuna haja ya kwamba sisi vijana kujipanga, kujua kwamba je,
mzee Raila Amolo Odinga alikufa, ameacha hii historia kutoka mahali pale kwanza paka hapa, ni nani ambaye atachukua kama kijana? Kwa sababu tukiangalia my brother, tuko na viongozi ambao ni sauti ya pwani, kama kina Hassan Joho, kina Kingi, kina Mvurya. Lakini je, baada ya kina Mvurya pengine kustaafu, kina Hassan Joho, ni nani watakuwa pale kuendeleza lile gurudumu la kuhakikisha kwamba kuna mageuzi kadha wa kadha? So mimi nataka kusema ya kwamba ni wakati umefika kwamba kila kitu kina happen na sababu. Raila Amolo Odinga ameenda, lakini haimaanishi kwamba vijana tulale tungoje tuseme hapana, sisi tuangoja Raila Amolo Odinga mwingine atokee ndo aendeleze ile safari. Hapana. Wewe kijana, ikiwa unahisi unaweza kubadilisha jamii yako, wewe kijana, ikiwa una sauti ya kusikizwa na kusema kwamba hapana vijana twende hivi, wewe pia unaweza kuwa Raila Amolo Odinga mwingine. Kwa sababu siku nyingi watu wameambiwa, watu wa pwani nyinyi kazi yenu ni kungojea maembe yaanguke. Hapana. Sisi pia tukijipanga tunaweza kuja na mfumo wa vijana wakasikilizwa, wakasema bana, nje yetu sisi kama vijana tunaenda hivi, sisi kama vijana tunataka kitu fulani. Ona, kumbuka kwamba Sami, nikukumbushe kwamba Raila Amolo Odinga kufa, kuna watu ambao wamekuwa mayatima, kuna watu hawajui wataanzia wapi, kwa sababu wao walihisi kwamba mimi Raila Amolo Odinga yuko atanisaidia kupata kitu fulani, atanisaidia mimi sauti yangu kusikilizwa katika jamii fulani. Pengine mtu yule hajafaulu katika ile malengo ambayo watu walimchagua kwa sababu awakilishe, awe sauti ya wanyonge, afanye ule uwajibikaji ambao unastahili. Mtu pengine alijua Raila Amolo Odinga yuko, ikifika wakati atanishika mkono na watu watanisikiliza. Hao ndo tunamaanisha kwamba ni wale watu ambao wamekorogeka. Ona, na pengine labda nimeenda mbali, lakini kiukweli ni lazima sisi tujipange kama vijana tuwe na mfumo ambao tutasikilizwa. Raila Amolo Odinga ameenda, ni nani atakuwa kama Raila Amolo Odinga wa hapa pwani? Tusingojee, kwa sababu ikiwa wewe hutojipanga basi utapangwa bro. During Gen Z's protest last year, there is this young beautiful lady who came out and told Raila Odinga, baba pumzika kwa sasa, wacha sisi sasa tuingie kwa ground. Yeye kama msichana na alikuwa ni Gen Z, and she was actually coming out because she was fighting for good governance, if you can remember last year June. Now baba is gone. How do you think Raila Odinga has actually shaped the urge ambao tunaiona kwa sasa hivi na vijana wa Gen Z ambao they are pushing for good governance and accountability? Okay. Wakati wa Gen Z protest, that was last year, ilikuwa si rahisi. Watu waliingia kwa barabara, watu waliingia kila mahali wakishinikiza. Na mimi nitasema katika vitu ambavyo vilichangia pengine ule mshinikizo wa Gen Z, ilikuwa ni moja ya sauti ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu alikuwa ana sauti katika taifa hili. Watu waliona kweli baba amesema watu watulie. Hapo mwanzo baba alikuwa amesema kwamba hii serikali kuna vitu haviko sawa, lazima turekebishe. Baadaye vitu vikawaka. Pengine baba aliona hii nchi inaenda kuchomeka, tufanye vipi? Vijana tufanye vipi? So mimi kimtazamo wangu naamini kweli kuna vitu vilituliza, lakini pia kuwepo kwa Raila Amolo Odinga kulichangia pakubwa watu kurudi nyuma, kwa sababu kumbuka katika harakati zile ilikuwa kwa wale wabunge wameshinikiza bana, hii haiwezekani, sisi tuko na waandamanaji kwamba ni lazima sauti zao zisikizwe. Kumbuka wabunge wale walikuwa wanachukua orders kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Baadaye tukaona kwamba vitu vimetulia, Raila Amolo Odinga yuko na rais. Of course baba alikuwa ni yule mtu ataki nchi ichomeke. Kama unakumbuka 2007 sisi tulikuwa kwa wengine bado tuko shule, nchi ilikuwa inachomeka, akasema hapana, nchi haiwezi kuchomeka, njoo tukae chini. Na wakati pengine alikuwa ameshinda baba, akasema wacha tuongee, tusuluhishe, tuone vipi tuenda kuendesha hii nchi.
Katika ule mchakato baba alikubali, na wakati alishinda akakubali kugawanya serikali. Turudi katika wakati wa Gen Z. Kitu kilipelekea wingi kusema kwamba okay, tumetulia ni kwa sababu kama huku pwani aliyeko Hassan Joho. Nakumbuka mkutano wa kwanza mambo kutulia ulifanywa pale Sabasaba. Hassan Joho akaamka akasema Mombasa oye, Mombasa oye. Nchi nzima ikatulia. Ukimwangalia Hassan Joho wamuona Raila Amolo Odinga. So pale nchi nzima ikaelewa hapa kuna vitu vimebadilika jamaa. Yale ambao tulikuwa tukishinikiza, wale ambao wakitushinikiza wametuma ujumbe kwamba tutulie kwanza kwa sababu huenda nchi ikachomeka. Kumbuka wakati ule nchi ilikuwa kwenda pabaya bro. Kisumu, Mombasa, sijui wapi watu wakiandamana, nchi haja kuchomeka. So wale jamaa wakaingilia kati. Baada hapo Hassan Joho kusema hivyo, vitu zikawa zimeanza kutulia. Kaunti nyingine na nyingine na nyingine. So hii ina ishara kwamba Raila Amolo Odinga alichangia pakubwa katika yale maandamano ya Gen Z. Na Raila Amolo Odinga alichangia pakubwa katika kutuliza yale maandamano ya Gen Z. Kwa sababu yeye aliwasha wabunge, twende iwezekani. Sijui nani, peleka hii Babu Owino, sema hivi, kukawaka. Kulivowaka akaona mimi ni mzee bana. Wacha nione vile nitatuliza mambo. Wabunge wakaitwa, wakaambiwa ni ukweli labda niliwaambia mfanye hivi, lakini nchi enda kuchomeka. Ni lazima tushikane pamoja. Tuone hao watoto tuwatuliza vipi ili tusijute baadaye. Mambo yakatulia. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema kulikuwa kuna haja ya nchi nzima ipeane heshima kwa yule mzee, kwa sababu ikiwa aliweza kuwasha moto na pia akautuliza, yamaanisha kwamba alikuwa kuna mchango mkubwa katika kusukuma masuala ya fulani. Tukimalizia hii story ya Raila Odinga and his push for good governance and human rights, accountability na masuala kama hayo. Katika ukiangalia sasa hivi kuna vurugu vinaendelea pale katika chama cha ODM, na pia shinikizo kutoka nje ya chama cha ODM kuhusiana ni nani anaweza kuchukua nafasi ya Raila Odinga katika ulimwengu wa kisiasa wa Kenya. Mtazamo wako ni upi? Do you have someone in mind ambao unaona kwamba huyu anaweza kuchukua nafasi ya Raila Odinga katika ushawishi wa kisiasa, na sio tu kutoka katika eneo la Nyanza bali pia kutoka kuweza kupata ushawishi wa kisiasa Kenya mzima? Do you have someone in mind? Okay, kuongea swala hilo mimi nitaongea kama mimi kama pengine kiongozi wa vijana, kiongozi pale university. Katika mtazamo wangu bila kuogopa, Sami, this is a new era. Kumbuka kwamba Raila Amolo Odinga alicheza pati yake kutokea wakati huo, kabla hatujazaliwa, baba zetu pengine wako wadogo paka sasa. Kumbuka yale aliyofanya, sisi tunayapongeza 100%, lakini kumbuka kwamba Raila Amolo Odinga ameenda. Ni lazima kuwe na mtu ambaye anaweza kuvaa vile viatu. Mimi ukiniuliza, mimi nitasema kwamba mtu ambaye anastahili na ana msimamo na anaweza kusikilizwa na vijana, si peke yake Nyanza, si peke yake ni Nairobi, lakini nchi nzima na watu wakamfuata na wakamsikiliza, ni Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino ndio naona kwamba anaweza kuvaa zile viatu za former Prime Minister Raila Odinga. Yes, kwa sababu kwa nini? Bro, twende mbele twende nyuma. Nchi imekuwa kiongozwa na wazee wetu. Na tumefurahi sana, wametuongoza vizuri mpaka pale wamefika. Last year tumeongelea kulikuwa kuna mambo ya Gen Z. Wale Gen Z kama pengine si vitu kidogo, Raila Amolo Odinga wabunge kuingilia kati, nchi ingekuwa kwa sasa tuongea mambo mengine. Hii ina maana kwamba vijana wameamka, vijana wanataka kuchukua hatamu ya uongozi. Tumechoka kama vijana kupangiwa, sisi safari tuwekea mtu fulani, mzee fulani ndo awaongoze. Bro, hiyo imepita. Wazee wanajifungia kwa boardroom, wana discuss issues zao wao kama wao. Hawahusishi vijana wa kiume, vijana wa kike. Hii imepita bro.
Watu hawataki kwamba viongozi wale miaka nenda miaka rudi watu wako pale. Angalia mtu kama Babu Owino, vitu tu vimeji unfold. Huyu jamaa siku ile tu alikuwa kuyamheshimu Raila Amolo Odinga, lakini alikuwa kwa shanza movement. Hakujua jamaa kama Raila Amolo Odinga atakufa. Alikuwa kwa take position akisikilizia vile vitu zitakwenda. Ikiwa huyu mtu aliona hichi kitu kwamba vile mambo yaenda, kuna haja ya achukue structure fulani ili kutuma ujumbe fulani, na sasa hivi Raila Amolo Odinga amekufa, kwa nini watu wasimfuate? Kwa sababu tunakumbuka Babu Owino anaelewa vitu vyote kuhusu vijana. Babu Owino alikuwa kiongozi katika university. Babu Owino ni mtu ameinteract na vijana. Mimi nahisi vita vingi najua vimekuja, watu wengi pia watanikashifu, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli. Kwamba Babu Owino ni mtu ambaye anajua kitu gani vijana wanataka. Na kama vijana wanahisi kwamba huyu bwana hata kama amepita kidogo lakini alikuwa kwa huku juzi, ona, uwezo kumuita, "Oe babu, vipi mzee? Niambie, tunapangaje?" Ni mtu wa mtaani. Ni mtu wa mtaani. Watu wanafeel kwamba huyu jamaa anaweza kubadilisha vitu fulani. Kumbuka kwamba katika hapo ili kuangalia kwamba nani atamrithi Raila Amolo Odinga, mimi nasema wao kama chama waweza kuwa na msimamo wao. Kama chama waweza kuwa na msimamo wao. Lakini mimi nina imani kubwa kupitia kwa Babu Owino. Ile structure ya uongozi wa vijana itakuwa katika mikono salamu, kwa sababu ni mtu anaelewa zaidi. Wajua kuna notion kwamba vyama vya kisiasa humu nchini ni vyama vina wenyewe, na vijana wenye ari ya kuingia katika uongozi, kupenyeza katika zile harakati za kuingia na kupatiwa ile heshima inayostahili ili kuweza kupatiwa tiketi ya vyama vya kisiasa wakati wa zile nominations, inakuwa wakati mwingine ni vigumu sana. Na watu wengi ukiwauliza wanasema kwamba vijana hawana nafasi katika vyama vya kisiasa. Do you think in Kenya vyama vya kisiasa vimeweza kujenga mazingira ya kisawasawa ya kuweza kupatia vijana na kuwaruhusu vijana kutoa uongozi? Manake sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanashinikiza Babu Owino wa take over the party, Nairobi Senator Edwin Sifuna aweze kutake over the leadership of the ODM party ambao sasa hivi ina attain 20 years tangu iweze kuasisiwa. Vyama vya kisiasa vimejenga mazingira ya kuweza kupatia vijana nafasi ya uongozi. Kitu mimi nitasema, kwa sababu katika ule mfumo wa vyama tunarudi pale. Sami, watu watajifua, watu watatumia resources zao ndogo, watu watatumia network zao kujiweka katika position. Hiyo miaka iliyopita unapata kwamba mtu anakuja, anabebwa, anainuliwa mkono, anasema huyu ametosha, ama mnaambiwa Sami ama Ali, wewe ni kijana, tulia, wewe bado time yako iko, mwachie mzee fulani hapa tikiti. Hivyo ni vitu ambavyo vimewarudisha vijana wenzetu nyuma zaidi. Kwa sababu utapata yule mtu pengine katika mfumo wa vyama yeye atacontribute kitu kubwa, ama kuna vile amecheza yeye kama yeye ili kupawa ticket. Utapata Sami ama mimi Ali pengine labda sina ile pesa, sijafika kule ambako nimeambiwa. Waona kwamba mimi kwa sababu nina network, mimi kwa sababu niko vibrant, ambiwa huyu kijana anakuja vibaya, mzee njoo, wewe ni mzee mwenzangu, chukua hii ticket, endeleza kazi. Hivyo ndio vitu ambavyo vimewarudisha watu wengi sana. Watu wamekosa kuwa na viongozi wazuri waadilifu kwa sababu ya kuzingatia mirengo ya vyama, kwa sababu ya kuzingatia huyu ni mzee, huyu ana pesa, wacha tumpe huyu ticket, atasukuma chama mahali fulani, kama tumekwama atacontrol, mwache huyu Sami ama Ali kubwa atafanya nini? Wakati yule Ali kubwa ana sauti kubwa, ama yule Sami ana sauti kubwa kubadilisha ile jamii. Watu wamemtaka, lakini unapata kwamba kwa sababu wewe ni mtu fulani chama inakushika. Mimi nataka kusema kitu kimoja, na hii ni changamoto kwa vijana wenzangu. Hii ni new era. Baada ya Raila Amolo Odinga kufa,
mimi sidhani kama itakuwako kuna mtu ana sababu ya kusema mimi naogopa kutake charge ama kusimama position fulani kwa sababu kuna mtu atashikwa mkono. Hakuna tena. Kila mtu aende yeye kama yeye. Kila mtu auze sera zake kwa ground. Kila mtu aseme mimi kama mtu fulani nitafanya 1, 2, 3. Mimi kama mimi naomba munichague. Si kwa misingi ya chama, si kwa misingi ya kikabila, so misingi ya rangi. Tusimame kama vijana tuseme muda wetu umefika. Na nyinyi wananchi hakikisheni kama ili kupata viongozi waadilifu, chagueni vijana kwa sababu hawa ni watu ambao wanaweza kubadilisha. Wao pia wana matatizo kwamba wana maono ya kwamba kusema sisi tunakuja tunataka kubadilisha jamii yetu. Kwa sababu utakuta kuna vijana ambao ni wasomi, ambao ni wadogo, wanasoma, wanaelewa kwamba vipi uongozi wafaa uongozwe. So mimi kama mimi naona hii ni fursa pekee yake katika historia ya Kenya. Haitowahi kutokea. Kwanza ni wakati wa vijana. Mwaka jana ujumbe ulitumwa kwamba vijana wanaweza, na ukweli waliweza, walitingisha nchi. Kila mtu akatulia kajua Kenya kuna vijana wasikii, wakiamua ni hivyo. So ikiwa tuweza kutingisha nchi nzima kwa muda fulani tukija pamoja, kwa nini tusilete energy ile katika kuweka viongozi ambao ni waadilifu? Na uongozi utakuja ukiwa na uadilifu ikiwa mmechukua watu ambao ni fresh, new faces. Hakuna kwamba sijui huyu alikuwa kwa nani akawa nani, sijui alisimama wapi. Hapana. Wazee wamefanya kazi yao paka hapa, tunashukuru. Mama zetu pia naomba mtupe baraka sisi kama vijana wenu, waende wasimame muwabariki, ili kwamba mtoto akipata tajuazi kuna mamangu nafaa nimkumbuke. Pengine wazee wetu walipata wakasahau mama zetu, wakasema mimi nina pesa sasa wacha niongezee mama mwingine. Kwa hivyo wamama embrace watoto wenu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa intergeneration leadership succession. Hichi ni kitu ambacho sisi hatuja practice. Tunaongea kwamba Raila Amolo Odinga leo amekufa. Hakuna Raila Amolo Odinga mwingine ambaye anakuja. Katika kila mkoa, katika kila jamii, lazima hichi kitu kikiwe practiced. Kwamba tunajua akitoka Swami Mwaura ni Ali Kubo, akitoka Ali Kubo ni Sumeya, ana take over. So sisi tunangoja saizi. Ingelikuwa kama hiyo kitu imekuwa practice, sasa ingekuwa tuongei kuhusu Babu Owino ndo anafaa, sijui nani anafaa. Ingekuwa automatically ishapik moja kwa moja. Tukizungumzia masuala ya moja kwa moja, let's go to Tanzania. Uchaguzi umefanyika, lakini ni uchaguzi ambao umekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na masuala ya demokrasia, kuhusiana na masuala ya haki za kibinadamu, kuhusiana na masuala ya wananchi kupatiwa haki ya kuweza kushiriki na kuchagua viongozi ambao wanahitaji. Maoni yako ni yapi, labda pengine kama kijana, kuhusiana na haswa uchaguzi wa Tanzania na jinsi hali ilivyo nchini Uganda? Manake I'm very sure you know what exactly is happening in Uganda, in Tanzania and in Kenya, mahali ambapo tupo sasa hivi. Je, ni nini hapo haswa kinachoendelea katika mataifa ya Afrika ya Mashariki, ikiwa uchaguzi wa Tanzania is something to go by? Je, ni udikteta, ni demokrasia au ni udikteta? Kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwamba kwa sasa hivi watu ni wasomi sana. Watu wamesoma, wanajua haki zao. Miaka ya babu zetu, baba zetu, watu walikuwa hawajui haki zao. Mtu unampeleka vile unataka, mtu unamwambia bana hivi ndo sawa, na mtu anafanya na hakuna kitu. So mimi nitasema watu wamerevuka, watu wanajua haki zao. Na tatu, maisha yalivyo, tunaona kwamba maisha ni magumu. So ikiwa mtu anahisi kupitia mamlaka yako ama uongozi wako amesota kwa miaka mfano 3, sasa huyu mtu yapiga bongo, kuna tena miaka 5. Ikiwa 3 nilisota kwa sababu hii, tena kuna 5 unaenda kusota kwa sababu yako. Kwa nini mimi ningoje tena kutaka kuchagua wewe? Hili ni swala ambalo si zuri katika
katika historia ya nchi, mageuzi ya nchi ni swala baya sana. Tunaona Tanzania, tunaona Uganda. Huu ni ujumbe ambao sisi yafaa tusome kama nchi ya Kenya, sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu baada ya miaka miwili. Mimi nitasema kwamba watu wamechoka, watu wanaweza kuchukua maamuzi yao wenyewe, na ikiwa kuna uongozi mbaya, hakuna mtu atakaa katika nyumba yake angojee aje ateseke tena miaka 5. So hii ni wake up call kwa nchi ambazo zinatarajia kufanya uchaguzi, hususan Kenya. Tujue kwamba kuna haja ya viongozi kubadilika kutokea kwa MCA, kwa mbunge, governor, senator paka president. Ikiwa kuna vitu wahisi hujafanya, una miaka 2 kubadilisha, kwa sababu endapo kwamba vitu havitobadilika katika uongozi tunao utarajia, atuombi, lakini mambo huenda yakawa mabaya zaidi ya nchi zingine, kwa sababu utaona kwamba haya mambo ya Gen Z yalianza Kenya. Nchi nyingine sijui wapi wakaigiza, Madagascar wakaigiza, wakasema wameona Kenya. So ikiwa Kenya ilianza na sasa tutaelekea kwa uchaguzi, ni kuomba tu salama, kwa sababu hatuombi, lakini kuna haja ya ule uongozi na mfumo wa uongozi kubadilishwa kikamilifu. Wow. Sasa tunapoelekea katika uchaguzi wa 2027, najua kuna mambo mengi sana yatafanyika, yanaendelea kufanyika. Kuna mijadala ya vyama vya kisiasa, kuna mijadala ya kuhusiana na eneo la Pwani, ni vipi linaweza kujipanga na kumake sure kwamba pia liko katika ramani ya kitaifa ya siasa za Kenya, na vile vile katika uundwaji wa sera zinazohusu mwananchi na uongozi ambao mwananchi atafili kwamba sisi tunawakilishwa katika serikali ya kitaifa. Kwa sasa hivi, do you feel wananchi wa kutoka katika eneo la Pwani wanahisi kwamba wamewakilishwa kisawa sawa, sio tu katika serikali za ugatuzi bali pia katika serikali ya kitaifa? Tukimalizia Kubo, katika swala hilo, mimi nahisi kwamba kwa sasa hivi tukiongea hii nchi bro, kusema la ukweli, ukimuuliza mtu ambaye anaelewa siasa ile kiukweli bro, atakwambia sahi hakuna kitu. Yani hakuna mwelekeo as we are speaking, kwa sababu Raila na ODM, Raila amekufa, ameenda, watu wampeana heshima ya mwisho. Chama cha chungwa, kuna watu wanavuta huku, kuna watu wanavuta kule. Huku watu wasema kwamba UDA, rais awe sijui ODM. Ona, wale wengine walikuwa kwa sababu Raila Amolo Odinga ilikuwa kuna watu pia wanampiga ndio ili wasonge. Kuna baadhi ya vyama ilikuwa imeweka mfumo wa kumpiga Raila Amolo Odinga ndio ili wao pia wasikike. Kuna vyama hapa nchini. So kwa sasa hivi, yani kila kitu imekorogeka. Yani watu wako kwa drawing board, kila mtu yuko pale. So mimi kwa mtazamo wangu nahisi kwamba itakuwako vizuri kwamba kama wapwani katika eneo la Pwani waje na mfumo wao wa chama, waseme bana, sisi kama wapwani sisi pia tunataka kuwa katika hiyo serikali. So kama wapwani tunaenda na sauti moja na chama chetu ni hichi kama wapwani, pengine huenda ikaleta taswira mpya katika taifa hili. Kwa sababu sasa hii bro, tuambiane ukweli, baba ameenda, ODM bado haijatulia bro, mara inayumba. Kwa nini kusiwe na mfumo wa chama cha Pwani kusema kwamba hii Pwani sisi tumeamua kama sisi chama chetu ni hichi. Then wananchi waseme sisi kama Pwani tumekubaliana, iwe block votes. Bana, kama Pwani tumeleta mchango huu katika hii serikali. Ona, tunashukuru kwamba tunaye speaker wa bunge ametoka Pwani. Tunaye ma-PS kina Fikirini Dakar, kuna Hassan Ali Joho ni waziri. Tunashukuru. Lakini tunataka tuwe na say zaidi katika hii serikali inayokuja. Na ikiwa una say, kwa mtazamo wangu, ikiwa nyinyi mna chama kama sauti moja, inakuwa rahisi. So mimi ningetoa changamoto kwa viongozi wa Pwani, kina Hassan Ali Joho, kina Amason Kingi, Mvuria, mkae pamoja kama wa Pwani,
mseme sawa, sisi kama Pwani tunataka kuwa katika hiyo serikali ijayo. Lakini kuwa kwa serikali ijayo, sisi tunaona tuje na chama chetu ambacho kitaleta kura zaidi, kwa sababu tunahofia, kwa sababu kuna ODM haijasimama na kuna sijui UDA na kuna ile skiza ground. Tunahisi kwamba kura zetu zitapotea. Sisi kama Wapwani tunaona njia yetu, jahazi letu ni hili. Sisi tutadeliver kitu fulani. Utapata kwamba endapo serikali itakayokuja, utakuta kwamba sisi kama Wapwani tunasei zaidi. Kwa sababu hii tulopaa tunashukuru, lakini tunataka zaidi. Ona? So huo ndo mtazamo wangu. Very good. Sasa hivi umekuwa katika, I've been seeing you in the political space for a while now, Kubo. What are you up to? Are you vying? If you're vying, which seats in Mombasa? If you're not vying, then why? Okay, initially I was very busy with my community, empowering my community. As you've seen, I've been giving out some empowerment to women around Mombasa, outside Mombasa. Basically, me as a person, I believe that for you to be a leader, you have to change your community. So, katika hii kitu yote, mimi nimetembea, na feel bado sija change my community. Ona? So, tukiongea, okay, ziko rumors nyingi zimekuja. Ali ataka kuwa MCA, Ali ataka kuwa MP, mara Ali sijui ataka kuwa senator. Lakini wacha mimi nikwambie kitu kimoja. Katika kutembea na watu wako ni kitu muhimu. Kumbuka kwamba hiyo 2022 kuna watu ambao tulitembea nao ambao wamesauliwa. So wakiniona kwamba Ali alifika kule na akatulia, wajua inaleta picha nyingine. Mimi ni mtu ambaye kuna branch ambazo nafanya kazi. Ukiniona pale, kwanza mimi niko kazini. Pili, mimi napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Tatu, mimi najaribu kuleta smile kwa wale watu ambao wanajitahidi katika maisha. So mimi kitu nitasema, huu ni wakati wa vijana kwamba kuchukua uongozi, na mimi nitakuwa na raha zaidi kuona kwamba kuna vijana wingi ambao tumesaidiana ili wao wafike pale. Kwa sababu ikiwa sisi kama hatuto wapush wale vijana kuwa pale, basi tutakuwa tunakaa nyuma tukisema jamaa mbona tukuweka mmoja wetu. Ona, sami kuna watu ambao walikuwa ni vijana hawana hata kitu, lakini walichaguliwa kwa wabunge. Kuna watu walikuwa hawana kitu bro. Sasa hivi tukiongea, wao ni wawakilishi wa wanawake katika kaunti zao. Ikiwa wale kule wanaweza, kwa nini sisi tusitoe vijana kama 5 katika Mombasa, tuone kwamba Mombasa imeamka, ni vijana wameamka, wanachukua uongozi. So mimi usema la ukweli, kwanza kabisa mimi nikitembea vile, kwanza mimi nahisi huwa niko karibu na jamii. Pili, najaribu kuangalia ni vipi tutasaidiana kama vijana ili kufika pale. Huu ni wakati wa vijana. Ikiwa kuna vijana ambao watasema kwamba tumeamua tumpe kijana huyu, mimi nitafuata. Na ikiwa kuna vijana walisema kaona hapana Ali, wacha tukusukume, pengine kuna kitu tutaona, mbona nikatae? Kwa sababu mimi napigania uongozi wa vijana. Ona? I hope nimekujibu. Are you going for a political seat? Paka sasa sijaamua kitu. Ndio hivyo nakwambia. Kwamba mchakato wote huu unaofanya ni kwa sababu ya vijana na kubadilisha jamii. Wajua sasa kuna kitu kimoja ambacho hapa Pwani, Mombasa na Pwani kwa jumla, watu wamekuwa kilalamika. Sijui kuna jamaa ametoka wapi, sisi tuko hapa, hatujapawa hichi kitu, na sisi tumezaliwa hapa, hatupawi, hapa mtu wa nje, kwa nini? Sasa nyinyi niwaulize jamaa, ikiwa nyinyi hamujajipanga kama vijana mkasema sisi
njia yetu ni hii, tunataka kwenda na sauti hii, ama tunataka kutoa kiongozi fulani. Bro, mtu akija akiona space kwenu, si hata grab mara moja. Itakuwa kosa ni lako ama ni lake? Lako wewe ambayo au kujitokeza ama mkujipanga. So mimi sitaki vijana wenzangu ambao mutakaa museme hichi kitu. Mimi nikisema hivi na maanisha kwamba kuna watu ambao hapa ni kwao, wamezaliwa hapa. Sami Mwaura au mzaliwa hapa bro. Kabisa. Hapa ndo kwenu. Kuna mtu aitwa Daudi Anguka, hapa ndo kwenu. Njooni tujipangieni pamoja jamaa. Daudi tumezaliwa naye mtaa mmoja. I know. Mumetoka kule. Daudi akiwa mdogo mimi naenda kwao bro. Ushaona? Sisi ndo watu ambao hapa tu belong bro. So utapata mtu anatoka huko pengine kaunti nyingine kuja kutafuta, hata miaka 5 hajafika, pengine asimame, alafu wewe umetulia useme lakini yule anatoka ule ankuja hapa, wewe umefanya nini? Ona? So hicho ndo kitu ambacho mimi najaribu kuhimiza ndugu zangu, kwamba tusikae chini kungoja kupawa. Jamaa, jipangeni mchukue wenyewe. So to our young men and women in Coast Region, before you complain, ask yourself, what have you done? Sindio? Yeah, of course. Yeah, and that is it. Ali Kubo. Do we call you mwanasiasa? Niite tu Ali Kubo. Ali Kubo, mkereketo wa vijana, sio? Na mkereketo na mwanaharakati wa uongozi bora. Kwa kumalizia mazungumzo siku ya leo ndani ya Chanja. Mustakabali wa pwani ni upi? Haswa ukizingatia masuala yenye umesema kwamba unatizama kwamba kutakuwa na mabadiliko ya uongozi wa kisiasa katika sio tu katika eneo la pwani bali Kenya mzima. Lakini tukiangazia kanda ya pwani, what next in terms of change of leadership na mabadiliko ambayo tunashuhudia sasa hivi na yale mabadiliko ambayo tunayatizama? Okay. Kwa ukweli ni kwamba this is a new era. Na vitu vingi vitabadilika katika mkoa wa pwani na nchi kwa jumla. Sami, umepitwa ule wakati ambako watu wanangangania makoti, wako nyuma ya makoti ili kusema huyu ndo anapaswa kuwa kiongozi wenu, mimi nimemuendorse awaongoze. Hakuna hiyo bro. Hii leadership yaja ni mpya. Wewe utaekwa pale ama utachaguliwa pale kwa sababu ya sera zako. Wewe kama unafaa kama mtu binafsi bila kuzingatia mirengo ya chama, bila kuzingatia sijui endorsement. Kwa hivyo watu waache fikra ya kufikiria kwamba sisi bado tutangangania makoti, tuko endorsed ndo tupae ticket. Hakuna. Mimi nina imani kwamba hapa mkoa wa pwani na nchi nzima kwa jumla watu watapigia kura kwa sababu wewe ni Sami Mwaura utaleta mabadiliko fulani. Si kwa sababu wewe ulikuwa kwa dynasty ama wewe ulikuwa kwa rafiki ya nani ama wewe wamjua nani. Hii ni wakati wa mtu yeye mwenyewe kama mtu. Hakuna chama, hakuna sijui huyu msukume, hakuna. Hiyo imepitwa. Na mimi nataka niseme kwamba sisi vijana tunapenda sana kusema yule hafai, ngoja ifike 2022 2027 tutamuonesha. Lakini wewe ikiwa hauna kadi ya kura, hujachukua kura, huwezi kumtoa yule mtu ambaye umtaki. Wewe kama hujachukua kura, huwezi kumweka yule kijana ambaye unahisi ataleta mabadiliko. So in general ni lazima sisi kama vijana tuchukue kura kwa sababu sisi ndo wingi. So tukichukua kura utamtoa yule ambaye alikuwa kwa akikuudhi, wasema huyu hafai, hajafanya kitu. Lakini huwezi kumpeleka nyumbani ikiwa hauna kadi ya kura. Very true. Asante sana Ali Kubo kwa kuwa umeweza kupata nafasi na kuwa mgeni wetu wa kwanza kabisa ndani ya Chanja, jukwaa ambalo tunazungumzia masuala ya uongozi bora, sera za kisawasawa na vile vile masuala yanayohusu mwananchi kutoka hapa katika kanda ya pwani. Asante sana and see you next time my brother. Thank and you all so the best by the way. Thank you katika harakati zako. Asante. Asante sana.